Kuja hewani kila siku ya Jumapili kuanzia mwendo wa saa 1 asubuhi hadi mwendo wake wa saa 2 asubuhi. Mbele ya kamera kwako naitwa Isaac the presenter pale, na nambari za kupigia simu kama unataka kuzungumza na mimi hapa studio, unaweza nipigia simu kwa nambari ya 0728714232 pale. Utakuwa unatumia ujumbe kwa ile nambari, pia ipo pale chini ya televisheni ya kwako pale, utakuwa unaitazama pale vizuri na utakuwa unanitumia ujumbe wako, unanipigia simu. Kwanza kabisa hii awamu ya kwanza unanitumia tu ujumbe, unaniambia unaingia kanisa wapi? Unaingia kanisa wapi siku hii ya leo? Na unanipata ukiwa maeneo yapi? Utakuwa unanipigia simu na unanitumia ujumbe. Na tupo live pale kwenye Facebook na pia tupo live pale kwenye YouTube. Na kwanza kabisa bila kusahau, leo hii niko na mgeni wa kwangu ambaye atakuwa anaeleza story kwake, atakuwa anatujuza mengi na najua popote ulipo utakuwa unabarikiwa sana kufuatiana na mambo ambayo yalimkusuta, mambo ambayo yalimkuta pale hapo awali, na saizi Mungu akakuja akamshika mkono. Pia na wewe najua unaweza kuwa unapitia pale changamoto kibao pale, changamoto mingi sana pale nyumbani, lakini leo hii utakuwa unapata kubarikiwa sana na mgeni wa kwangu ambaye yuko studioni tayari kukuja kukubariki wewe mtazamaji wa kwangu. Usisahau kunipigia simu pale, usisahau kunitumia ujumbe wako pale, na pia unaweza achia comment pale kwenye Facebook ambapo tuko live kama Pepeta TV. Pia pale kwenye TikTok tupo live pale kama Pepeta TV, na pale kwenye YouTube pia tupo live kama Pepeta TV. Usiende mbali, nikirejea nachukua tupumziko dogo, nikirejea nitakuwa nakuja na mazuri kwa ajili yako mtazamaji wa kwangu. So usiende mbali, nikirejea hivi nitakuwa nakuja na mazuri, na nitakuwa nakuja na mazuri na pia mgeni wa kwangu atakuwa anakuja studioni. Weka mkono wako juu namna hii. Yes. Tikisa tu mikono yako. Hallelujah. Yesu wangu amenipa amani ya moyo wangu, kila kilichopotea kwangu amekirejesha. Heshima na utukufu zote ni zake milele. Yesu wangu amenipa amani ya moyo wangu, kila kilichopotea kwangu amekirejesha. Heshima na utukufu zote ni zake milele. Yesu wangu amenipa amani ya moyo wangu, kila kilichopotea kwangu amekirejesha. Heshima na utukufu zote ni zake milele. Huyu Yesu wangu amenipa amani ya moyo wangu, kila kilichopotea kwangu amekirejesha. Heshima na utukufu zote ni zake milele. Ima Yesu wangu, Yesu amenipa amani ya moyo wangu, kila kilichopotea kwangu amekirejesha. heshima one more time. Ima tena Yesu Yesu kila heshima Yesu. Sijui nikupe nini siku ya leo Bwana, kwa yote umenifanyia ni makubwa sana Jehova. Sina cha kukupa zaidi ya asante Bwana. Umenitendea mengi sana maishani mwangu. Acha tu nikurudishie sifa na shukrani Jehova siku ya leo. Maisha yangu yalikuwa magumu,
nikitazama mbele naona giza, kila nilichofanya hakikufanikiwa. Yesu, Yesu we. Marafiki walinikataa na ndugu pia walinitenga. Mawazo yalinitawala. Umerejesha tabasamu langu, ukanivua vazi la aibu, ukaniketisha palipokuwa. Wewe Yesu, wewe Yesu, ukaniondolea na aibu yote, mateso yote yaliyonisonga, ukanivisha utukufu wako. Mikono yako tumwambie Yesu, imba Yesu, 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 kila Baba. Wakati wa giza umekuwa nuru kwangu, wakati wa shida umekuwa ndio kwangu. Wakati wa giza umekuwa nuru kwangu, wakati wa njaa umekuwa shibe kwangu. Baba nitakusifu, Baba nitakuimbia, nitakusifu, nitakuimbia, Baba nitakusifu, Baba nitakuimbia, nitakusifu, Baba nitakuimbia, Baba nitakusifu, Baba nitakuimbia. Alright, mtazamaji wangu, jizi ilikuwa nimekujuza tu. Nitakuwa nachukua tu pumziko fupi tu, na nikirejea nitakuwa nakuja na mgeni wangu ambaye yupo studioni. Ukitazama vizuri yuko studioni, na atakuwa anakubariki sana. Atakuwa anakupa mambo mazuri pale, mtazamaji wangu. So kama ulikuwa ndio unafungua televisheni yako, kumbuka hii ni Barikiwa na Pepeta TV, na ni kipindi kinakujia ndani ya Pepeta TV. Nakumbuka tupo live pale kwenye Facebook. Nimesema achia pale comment kama una swali lolote, utakuwa unamuuliza na atakuwa anakujibu. Na pia ni mchungaji, na pia ni mchungaji au unaweza sema ni minister, Miss of God pale. Na itakuwa inapendeza sana. Atakuwa anakuambia majina yake, atakuwa anakuambia ni wapi anatokea, ni wapi alianzaje ndiye akafikia hapa, na ni yapi alishamkuta, na ni safari gani ngumu ya maisha ishaimfikia. Na najua safari yake ngumu ya maisha itakuwa inakubariki sana. So usiende mbali, ana mazuri ya kuzungumza na wewe mtazamaji wangu, ana mazuri ya kushare na wewe siku hii ya leo mtazamaji wangu. Nambari ya simu ni 0728714232 pale. Utakuwa unanipigia simu ama kutumia ujumbe, utujue ni yapi ambayo unaweza kuwa nayo kumuuliza mtazamaji wangu siku hii ya leo. Kwanza kabisa kama tujaendelea kabisa, ningependa nimkaribishe mgeni wangu. Asikuwe tu ameangalia kwenye television, pia nyinyi mjue ni nani haswa. Kwanza kabisa ningependa kwa hisani tu mtazamaji wangu pale, ningependa tu akujue wewe ni nani haswa na umetokea maeneo yapi hapa. Asante sana. Bwana asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Mercy Kweyu, na shiriki kwa kanisa la Oasis of Glory and Honor Ministry, iko tu hapa Kayole. Na mimi ni single mother. I have 5 kids.
I'm blessed with one granddaughter na nimeokoka na nampenda Bwana kama mkombozi wa maisha yangu. Okay. Anasema anaitwa Mercy Kweyu. Ni mchungaji. Yeah, ni mchungaji anahudumu katika kanisa moja ambaye inaitwa Oasis of Glory and Honor. Yes. Kwanza kabisa kabla tujendelea, hii leo umeweza kutuandalia nini kwa mtazamaji wako wangu? Okay, today I'll just be talking about overcoming. And overcoming by the blood of Jesus Christ. Yes. Kwa sababu mimi mwenyewe I'm an overcomer. Yes. Yeah. Okay, kabla tujendelea sana, ningependa tu uweze kutuambia ni kwa hii maisha kitu gani kilikufanya hadi ukaamua kuwa mchungaji? Na kuna unajua ukiangalia kule nyuma kuna mtu kuna hata mimi nikiwa mdogo nilikuwa nasema stamani sana kuwa mchungaji kwa maana inasemekana kuwa wachungaji wana kazi mingi sana. Kitu gani kilikuja? Ni mwito uliitwa ama ni kitu mwenye ulikuwa unatamani na ukasema ipo siku nitakuja nikuwe mchungaji pale? Asante sana. First of all, mimi nimekuzwa kwa familia ya wachungaji. Babangu alikuwa evangelist, he's late. My mama is a retired evangelist. Yes. Na tumekuzwa tukijua kanisa sana. So kuwa saizi mchungaji si kitu kigeni kwangu. Ni vitu tumekuwa tukifanya since tukue wadogo. Tumekuzwa kanisani. Na tukiendelea na maisha, saa zingine unakuja na backslide, unaingia kwa raha tumefanya. Si ati hatujafanya. Umeipiga? Nimeipiga vizuri. Especially after the breakup. Tukaingia kwa raha kidogo, but nilikuja nikaona haina maana. Na tukizungumzia hapo kwa umesema kwa breakup. What happened? Ama ni kitu wezi share na mtazamaji pale? It's a long story. Yes. I really loved the father of my kids. Yes. Na he was my first guy in my life. But ile tu unajua ukioleka ukiwa mdogo kuna vitu mingi. Yes. So ikakuja, we didn't make after 10 years. We didn't make it. Yes. Took a break. So venye after breakup nikakuja nikaanza maisha yangu na watoto wangu. Who are now 3 of them are already teenagers. Yes. Na tumengangana. Life has been tough on us, but we thank God for the far. Yes. Na tumefikia hapo, tunashukuru Mungu. Saizi after those struggles what I just decided to serve God. Kwa sababu hapa duniani hakuna kitu muhimu kuliko kufuata Mungu. Mungu ndio kila kitu. Yes. And there is no happiness that can surpass the happiness in the Lord. Yes. That is true. So kwa ufupi tu ulikuwa umenijuza kuna safari ambayo ulipitia hadi kupelekea ukachomeka. Yes. Pengine utuzungumzie kidogo tu alafu mtazamaji wa kwangu utakuwa unaekewa pale video ambayo ina describe vizuri vile alivyokuwa amechomeka pale. Alikuwa amechomeka na maji ya moto ama? Yes. Moto. Alikuwa amechomeka maji ya moto. Kidogo tu uweze kutueleza tu ni nini kilifanyika hadi ukachomeka hivyo. Okay. Naweza sema sometimes after every success kuna kuanga na ile mapigo. Yes. I'm the treasurer of our church in Oasis. And we had a successful anniversary, which was on 15th of March. Yes. Then after that kukakuwa na obvious shetani huwa hafurahi pale kuna success. Exactly. I was undergoing a lot after the anniversary, which was our first anniversary in our church. Na on 28th, nilikuwa nimetoka shule nimepeleka mtoi, nikarudi, it was 8 a.m. in the morning. Nilikuwa nawapikia mandazi kiasi hapo. Yes. Na nilikuwa nachemsha kama nachemshe maji. So in that process inama. Kuinama kijiko ilikuwa imeanguka. Kuinama kuiokota nikagonga meza. Yes. Kugonga meza hiyo maji yenye ilikuwa kwa kettle ikanimwagikia.
Okay, it was not good actually. Yes. Nilibaki nimeshtuka. I was stranded. I didn't even scream. Kwa ile situation kuna mtu alikuwa karibu at least akusaidie ama ulikuwa peke yako? Okay, I was in the house with my sister was there. Yes. My brother was also around, my kids were around. But okay, venye nilianguka ile kushtuka hata siku scream. So hawakujua chenye kinaendelea. Hawakujua. Yes. Mpaka ile wakati okay venye nilipata nafuu, it was like I fainted. Venye nilipata nafuu nikakimbia, nywele ilikuwa imemwagikiwa maji, so ilikuwa inanichoma kwa mgongo. Okay. So nikakimbia kwa bafu, nika-undress, nikafungua shower, nikajimwagia maji. Nimwagia maji ndio nikaingia bedroom. I told my daughter nimepata accident. She was still asleep. So kumwambia nimepata accident, he was like, what? Naangalia nikamwambia pana, just go to the chemist. Waambie wakupatie dawa ya burns. I didn't know it was that big. Nilikuwa nadhani it's just a slight thing. So utasimamia pale mtazamaji wa kwangu, utakuwa director kwangu pale, sijui kama unanipata vizuri. Ningependa tu kwa ufupi tu uweze kutuonesha ile video jinsi mchungaji wetu hapa ama minister wetu alivyoungua pale na maji ya moto, kwa hisani ya mtazamaji wa kwangu pale. Alright, mtazamaji wa kwangu, ukitazama ile filamu vizuri, ni filamu ambayo inaumiza, ni filamu ambayo ina uchungu, ni filamu ambayo alipitia mengi. Tuanza kabisa kufuatiana tu hapo wakati ulikuwa umetuma mtoto wako pale akutafutie dawa ile ya ban. So wakati alikuja, what happened? Uliweza hapo ndio uligundua umeungua vibaya ama? Hata hapo bado sikujua kama nimeungua vile. I took it, I didn't take it seriously. Yes. Kwa sababu niliona tu actually me when I got burned, yes, niliambia Mungu hii ni attack. Take control. Yes. Hicho ndio kitu cha kwanza that was the first thing. Yes. I just say it is impossible. Yes. This is an attack. Na Mungu just take control. Yes. So nilipotuma mtoto sikuona kama ni kitu kubwa. Kwa sababu sikujua nimechomeka sana.
nilijua okay, imenimwagikia yes, but it's not big. So I just relaxed in the house, akaniletea dawa akanipaka. I told my brother, wakaanza kushughulika kutafuta mafuta ya bunduki. They also didn't know it was that serious. Then I called my firstborn who came. Kukuja akaniambia, "Mom, ni lazima tuende hospitali." But I was reluctant. There's also a brother of mine, Brother Dickens, whom I called, na he came immediately. Yes. He also insisted I go to the hospital. But I resisted kwa sababu nilikuwa naona si kitu kubwa juu ulikuwa bado uko kwa ile mshtuko. Yeah, but actually I didn't worry because I knew God was with me. Yes. Na nilikuwa najua hii ni attack kulingana na what we had done before. Yes. So kufika kitu saa 9, my son insisted akanipeleka hosi. Kunipeleka hosi sasa ndo walitoa hizo ngozi zote wakaniosha. It was quite painful. Na from there so treatment ikaanza. But I knew in my heart that God was taking over. Yeah. Okay. Kwanza kabisa wakati sasa ulifika hospitali, kuna habari ulipatiana kwenye kanisa ama kuna mtu wa kanisa alikuja wakashughulika? Yeah, that Brother Dickens is a brother in church. Yeah. And when I called him, he came immediately and he informed the pastor, Pastor Samuel Boraya. Nah, they came immediately. Yes. They came to pray with me and they also knew it was an attack. But the good thing was that I was already a victor. Yeah. So uzuri wa jambo ukimtegemea Mungu. Yeah. Mambo yote yatakuwa tu inakuwa sawa. Sawa kabisa. Kwanza kabisa mtazamaji wangu utakuwa unanipigia simu pale kwa nambari ambazo pale kwenye televisheni kwako ya 0728714232 pale. Utakuwa unatumia ujumbe uniambie pia. Najua kuna wengi mnaendelea kubarikiwa na safari ya dadangu ambaye yupo studioni ambaye anaendelea kukujuza mengi pale. Kwanza kabisa kama hatujaendelea sana, ulikuwa umesema uko na jambo kuhusiana na overcoming. Hapo sijui utakuwa unawaguzia kidogo pale. Utakuwa nakupa tu muda wa dakika kama 5-10 hivi. Utakuwa unawajuza mengi kuhusiana tu na ile Biblia pale. Ni yapi ambayo umewaandalia siku hii ya leo na na jinsi Mungu anaweza kutoa kwa hali ngumu akakuleta kwa furaha. Unaweza kuwa uko chini in a few time and in a few days Mungu akakuinua. Leo unaweza kuwa chini, kesho akakuwa juu kabisa. Yes. So sijui pale unaweza ambia mimi mtazamaji wangu ulikuwa umemwandalia nini kuhusiana tu na hili jambo? Okay, asante sana. Yes. Okay, I'll be talking about overcomers by the blood of Jesus. Yes. And our text comes from the book of Revelation chapter 12 verse 11. Nitakuwa nikisomea pale. Nitakuwa nikisomea in Revelation chapter 12 verse 11. Revelation inakuanga inakuanga in New Testament or Old Testament? New Testament. Revelation chapter 12 verse 11. Verse 11. Mtazamaji wangu ungekuwa umeshakimbia pale kwa mazuri pale. Inasema nitasoma kwa Kiswahili. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Amen. In English inasema and they overcome him by the blood of the lamb and by the word of their testimony, and they loved not their lives unto the death. Amen. Yes. Yeah, hapo tumeonyesha vitu tatu. Yes. They overcame with the blood. Yes. And they also overcame with the word of testimony. Word of testimony. Yes. Yes. And thirdly, they overcome with the surrender. Surrendering it all unto God. Yes. When you want to overcome something, you must surrender unto God. Yes. And by calling the blood of Jesus Christ, you are healed. Yes. Yeah. Like I will just talk about the power of the blood of Jesus Christ. The power of the blood of Jesus Christ is not an ordinary blood. It is the blood that
came to save us. Yes. Yes, Jesus Christ died for us so that we can be delivered, we can be saved. Yes. Yes. And the blood of Jesus Christ always speaks a lot in our life. Yes. It doesn't charge. And it cancels anything, any evil plans. Once you just say the blood of Jesus Christ, Yes. it cancels everything. Exactly. It protects us from any danger. Just like for me, when I called upon the blood of Jesus Christ, I was healed. And actually, I was healed within 5 days. Yeah, something that will have taken more than months. In fact, when I was calling my friends, my relatives to come and see that I've got a band, and I was sharing the video, when they came within a week, they were like, how? Was it an AI? But because I trusted in God, and I knew by his stripes, according to Isaiah 53, it says that by his stripes we are healed. Kwanza kabisa pale turudi pale nyuma. Umesema kuwa wakati uliwaita wakasema it's an AI. Yeah. Kwani ulipona, it'll take how long kupona? It only took 5 days actually. Really? Yeah, it only took 5 days. Mtazamaji wa kwangu, unaona upendo wa Mungu. Uwepo wa Mungu pale. And kwanza kabisa kabla hujaendelea, acha kuna watu wameingia kwenye SMS pale. Naona pale anaitwa Presenter Pendo anasema anafuatilia live nikiwa Maseno Vihiga County. Maseno Vihiga County. Alafu anasema Glacius anasema tuko live. Kelly Lamas anasema anatazama. Mika yuko ndani. Valentine yuko ndani pia. Namuona pale anaitwa Gracious akasema tupo ndani. Yes. Kwanza kabisa ningependa tu uendelee kwa kutupa mazuri pale. Utakuwa unatueleza ni kitu gani ulilearn kufuatiana na ile penye umetuambia tusome pale kwa Revelations. Ni kitu gani umelearn kufuatiana na hiyo situation ambayo ulipitia pale? Yeah, when you get or when you undergo anything, Yes. ukipata any attack, Yes. just call the blood of Jesus Christ. Yes. Mimi wakati nilichomeka na hiyo maji, actually the first thing I knew it was an attack. Yes. Because once you are already connected with God, Yes. unajuanga ni nini inaweza fanyika any minute. Kwa sababu shetani huwa afrahi most of the times anything that unakuwa na success. So mi nilipopata hiyo accident, Yes. I actually called the blood of Jesus Christ. Yes. Na I told myself, this is not my portion. My God is a living God. Yes. And he's going to heal me. And actually, I was not afraid of anything because I knew God has already taken over. Yes. I knew the devil had planned a big thing, but God himself just decided to come. Unaona kama ile huwa tunaona kwa movies. Yes. Sasa zile shetani amepanga kitu, there's an attack umetumia hata kama ni urogi. Then God anakuja anasimama hapo mbele. That's what I saw. I just saw, niliona tu Mungu. Actually even the pain I didn't see. Hapo ndo uliona uzuri wa kumtumikia Mungu. Yeah, Yes. of course, yes. Hapo ndo niliona umuhimu na uzuri wa kumtumikia Mungu. Na kitu cha kwanza ulisema wakati ulichomeka ulimuita Mungu. Yeah. Hiyo That ndio was jambo the la first kwanza. thing. That was the first thing. Hata nilipowaambia mtoto na nikawaambia ndugu zangu, No. I was interceding. Yes. And I knew God. I just told God, just take over. It's only you. Yes. Na ikatake 1 week. It only took 1 week. 1 week. Da, jamani Mungu. Kila mtu alikuwa anashangaa. Everybody was telling me that it's an AI. Nobody believed. Hata watu walikuwa wanakuja wananiangalia wanasema, na alama yenyewe iko wapi? It's now 3 months. It's not si kitambo sana. Si kitambo, it was March on 28th. Na ukiangalia ile scar haipo? Haipo. It is God. It is this year, March on 28th. This year. This year. Lakini ukiangalia ni hata nikijaribu kuangalia hivi kupiga picha za kwangu hakuna sky ionekani. Ndio. Ni matendo ya Mungu. Mungu ametenda, amekuosha. Ametenda. Amekupa. Ndio hiyo, ukiwa ndani ya Yesu ni hivyo. Ni hivyo. He renews you, he reframes you, Yes. he restores you.
Yeah. So kwa ile jambo unaweza encourage aje mtazamaji wa kwangu pale kwa ile situation pale? Okay, I just want to encourage our viewers, Yes. who are online viewers, Yes. that's Pia kuna wale wanakutazama pale, kuna wenye wako Facebook, YouTube, yeah. TikTok, kuna wenye wanakutazama kwenye television zao ambayo wanatumia aerials. Yeah. Pia. It's okay. Yes. Just believe in God. And always when you are undergoing anything, Yes. just know God is there for you. Yes. Hakuna kitu ingine inaweza shinda Mungu. By his blood we are healed. By the word of testimony. You know, like giving, when God has done something for you, just be free to testify upon it. While you are testifying, unafanya shetani anashindwa nguvu. Anajua kweli Mungu ametenda. And through your testimony, you can be encouraging someone who is too low. Anaweza inuka. And by reading that verse, we are told that we should always surrender to God. Me, when I got that accident, I surrendered it unto God. I'm the breadwinner, but I surrendered it unto God. And God took it over. Yes. Yes. So one thing you should always know, that God is there for you. Yes. When you surrender unto him, everything is possible. Just like Paul in the Bible. Paul alishikwa akafungwa. Lakini alimuita Mungu, alimtumainia Mungu. Yes. Alipomuita Mungu, akabaki amefunguliwa. So when we surrender everything unto God, hakuna kitu kigumu kinaweza shinda Mungu. Yes. Hakuna. Ni kweli. Yeah. Na kwa ufupi tu, kuna mtazamaji wa Kongo ameniuliza hapa, akasema yeye haliachwa na mume wake. Na ile kitu inamsumbua sana hadi ilimpelekea yeye mume wake alikuwa mchungaji, wakakuja kuachana. So ameshindwa, utakuwa unamsaidia vipi pale, kwa maana bado anampenda na bado anamhitaji, na ule mume wake alishaoa mke mwingine pale, atafanya vipi pale? Utaweza msaidia vipi pale? Asante sana kwa hiyo swali. Anaitwa Catherine Nafula. Catherine Nafula kutoka Bungoma. Okay, my sister Catherine, I just want to encourage you, don't stop praying. Surrender it unto God. Yes. If he was your man, atarudi. It doesn't matter what time. Mke mwingine pale. Okay, if he was, I've used the word if he was. He was. Yes. Unajua saa zingine huwa tunapigana na vitu zenye si zetu. Exactly. Yeah. Exactly. We should just surrender it unto God. Hapo nataka uweze kutuelezea vizuri. Kuna vitu tunapigana ambazo si zetu. Yes. We don't ask God. Unajua vitu zingine tunapigana by ourselves. And something are spiritually. So tukienda kwa magoti tuulize Mungu na tumweke Mungu mbele. Atakuwa, he'll be revealing it unto us. Yes. And he'll be guiding us in which steps to follow. Kama ni bwanako, my dear sister, he will be back. Na kama si wako, kama si wako, Mungu atakupa wako. So Mungu ndiye anakupatia? Yes. Mungu ndiye anakupea. And he's the one to give the right person. Sisi, okay, unajua sisi most of the times huwa tunaangalia juu. Yes. But many people don't go back to their knees and ask God. Okay, you have met the presenter Isaac. Yes. He's in love with me. Yes. Mimi nione hivyo, but sasa siendi chini nipige magoti, nimkabidhi kwa Mungu, Mungu aniongoze. Yes. Anionyeshe, is he the right person? Or what has he come to do into my life? Intentions zake ni gani? Sometimes we meet people, they come with different intentions. Yes. Yeah. Yes. So kitu ya muhimu ni kwenda chini kwa magoti, omba Mungu akupe mwelekeo. Amen. Yes. Yes. Namuona pale Mark Nemsiwaina anasema kazi safi mkuu, nimekupata live nikiwa maeneo ya Kitale pale. Alafu watu hapo wengi Vir Masai anasema ananiona. Alafu kuna mwenye anaitwa DRC yuko live, John K namuona pale, Esther Hope Start na mcheki ako ndani anatazama, Nigel Adikin namuona pale, Betty Mark Wex ako ndani pia pale. Watu na majina magumu pale. Emmanuel
Marwa pia naona ametazama pale. James Wetaka pia namuona yuko ndani pale. Asante sana na watazama wapo ndani kabisa. Kwanza kabisa tukimalizia tu ni changamoto gani hasa unapitia wakati uko kwa hii huduma yako? Ni changamoto gani upitia sana? Inaweza kuwa ina encourage pale mtazamaji wa kwangu ambaye anakutazama sasa hivi na yeye pia ako kwa huduma kama yako pale. Na ni unafanyangaje ili kuyafanya yasikulemee? Unafanya vipi pale? Ni changamoto ipi hasa? Asante sana. Kukua mhudumu especially ukiwa single, sometimes it's hard. Yes. And it needs you to be committed to God sana. Na there is a lot of expectations from you. Especially kwa kanisa, huku nje. And many people believe that pastors huwa wakosi. I remember there's a time I had a debt. Na that friend of mine called me na akaniambia, saizi unaenda kuminister kama pastor na hujanilipa pesa zangu. So it's saizi like unaenda kuminister kama pastor hujanilipa deni yangu. Yes. And they believe you cannot lack. Yes. Yeah. Wanajua wewe you are always perfect. Yes. They believe you are perfect. Yes. Okay, they think the good thing or the good part of it is like with prayers, God sustains you. Na he refreshes you to an extent, unaonekana uko sawa. Despite whatever you are going through, God is always there for you. Alafu namuona pale anasema Shepherd Junior Dickens. Anasema powerful. Indeed God is good. I can confirm the testimony. Amen. Yeah. Unamjua kweli? Namjua, that's my brother. And ukiangalia hata kwa hiyo video, he was my doctor actually. He was the one who nursed me throughout the injuries. Yes. And he's my best friend. Yes. Yeah. Anakufuatilia sasa hivi. Amen. Aha. Pia ni jambo gani haswa ungewachia watazamaji wako wangu pale? Siku hii ya leo. Okay, me what I just want to encourage you. Always, whenever you are attacked with attacks, any attack or you are undergoing anything, just believe God is there for you. God is there for you. Hata upitie changamoto ipi, hakuna kitu inaweza shinda Mungu. Yes, we muombe Mungu. Yes. Just trust in God. Yes. Na believe with God everything is possible. Yes. Yes. Okay. Jambo ambalo amesema muamini tu Mungu na mambo yote yatakuwa sawa. You just believe in God. Na mambo yote yatakuwa sawa. Kumbuka pale kwenye mitandao za kijamii naitwa Isaac the Presenter, pale kwenye Facebook pia unaweza nipate kama Isaac the Presenter. Pale kwenye TikTok pia nipo live pale kwenye TikTok kama Isaac the Presenter. Don't forget tupo live kwa all social media zetu pale kama Pepeta TV on YouTube, Pepeta TV in Facebook, pale tuko kama Pepeta TV pale kwenye TikTok pale. Usisahau kufollow, kuachia comment pale na kupiga subscription pale, na itakuwa tunabarikiwa wote kwa pamoja. Kwanza kabisa mtu akitaka kukupata atakupata kwa njia ipi aswa? Okay, napatikana Facebook. Naam, uko Facebook? Yeah, niko Facebook na najiita tu Mercy Kweyu. Niko TikTok pia najiita Mercy Kweyu. Asante sana. And if you want more counseling, I also counsel people. You can contact us with our number. Our church number is 0728 417 324. Pia kama unaweza ruhusu kupatiana nambari ya kwako pia, mtu kama ana tatizo pale nyumbani angependa kupata guide and guide to ukitaka counseling and counseling pale, unaweza msaidia pia, inakubalika pale. Unaweza mpatia namba ya kwako akufikie kwa guide and counseling peke yake tu pale. Okay. That's my number 0728 417 324. Mercy Kweyu.
Mtazamaji kwangu, imekuwa amazing sana. Najua popote ulipo umeweza kubarikiwa sana. Kama ulikuwa unanifuatilia na kuanzia tangia tuanze hadi sasa, najua umeweza kubarikiwa sana. Nakwenda kwa jina Isaac the Presenter, mgeni wa kwangu pale anakwenda kwa jina Mercy Kweyu. Asante sana. Nimejaribu kumweka kwenye venye mambo yetu yanakuanga huko utangazaji pale. Nakwenda kwa jina Isaac the Presenter pale kila siku ya Jumapili. Ndio kama kwanza unafungulia televisheni kwako pale, ndio unakutana na mimi. Tushafika tamati wa kipindi chetu cha leo hii, ambayo imekuwa amazing sana. Tumekuwa na story nzuri kwa ambayo ingekubariki pale. So next Sunday don't miss, tutakuwa hapa mwendo wa saa moja. So mwendo wa saa moja usiweze kuondoka. Ikifika tu Jumapili, ama wewe chukua tu Pepeta TV kwa televisheni ya kwako. Kila siku tazama tu Pepeta TV. Tuko na mazuri pale. Siku ya Monday kuanzia asubuhi pale tuko na Morning Blends ambayo inakujia pale na mzee Wetaka, ambaye atakuwa anakubariki sana pale na mambo mazuri. Atakuwa anakuambia mambo ambayo Kenya vile mambo yanakwenda pale. Mwendo wa saa 7 pale tuko na tuko pale na show moja safi kabisa pale inaitwa Pepeta Africa pale. Alafu mwendo wa saa 10 pale tuko na Kikwetu, Pepeta Kikwetu pale. Alafu hapo usiku tuko pale na mambo mazuri pale. Alafu pale Ijumaa mwendo wa saa 4 usiku tuko pale na Reloaded, na pale Saturday usiku tuko na Mwenge wa Jamii, tuko na mambo mazuri pale. Asubuhi tuko pale na Barikiwa Kids Show pale. Alafu Jumapili siku hii ya leo tuko pale asubuhi pale na Barikiwa na Pepeta TV, ambayo utakuwa unanipata tena pale. So vipindi vipo pale, utakuwa unabarikiwa sana. Naitwa Isaac the Presenter, mgeni wa Kongo pale amekuwa anaitwa Mercy Kweyu. Unaweza mpata, anapatikana, ni mchungaji, anapatikana kwenye all social media pale platform kama Mercy Kweyu pale. Ukifika pale kama unataka guide and counseling pale, utakuwa unamfikia pale. Amesema ana nambari zake za simu pale, utakuwa unampigia simu pia na mambo itakuwa sawa. Tutakuwa anakupatia tena nambari yake ya simu kama unataka guide and counseling. Maisha yashai kupiga pale nyumbani ukasema mimi nimefikia mwisho pale. Usigive up pale. Atakuwa anakupatia nambari yake ambayo ni 07 0728 yes 417 324. Asante sana. Nikimalizia tu, kuna ujumbe ambao umefika pale, anasema anaitwa Emi Kemi Omurwa. Anasema it's powerful mama, keep it up, na kupenda sana. Sijui kama pia unamjua. Yeah, she's my member of that. She's my sister in Christ. Yes, anaitwa Emi Kemi, anasema anakufuatilia sana na anakupenda sana. Asante sana. Pepeta TV is out on air. Okay, thank you. Shinda pesa na wana Inua Jamii Box promotion. Bonyeza *658*1# na kisha chagua sanduku yako kuanzia sanduku namba 1 hadi